Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mimi Othmani Ali Kaporo, mwenyekiti wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, na pia ni mratibu msimamizi wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu. Njoo ushuhudie vijana wa mataifa mbalimbali duniani wakishindana kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nawaalika na kuwakaribisha katika kilele cha mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya kimataifa yatakayofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee siku ya tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2019 saa 1 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kumbuka, hakuna kiingilio na zawadi mbalimbali zitatolewa. Wabillahi tawfiq. Mashindano ya Qur'ani tukufu hapa hapa.